Ngoja muone vile Gachagua anapita the president. Aya, amempita. Aya. Oh my God, ameenda mbele yake. Aje salimia mtu. Oh, ona security na mtu. Kai, umeona? Angalieni tena, Kai. Ngoja muone vile Gachagua anapita the president. Aya, amempita. Aya. Oh my God, ameenda mbele yake. Aje salimia mtu. Oh, ona security na mtu. Ngoja muone vile Gachagua anapita the president. Aya, amempita. Aya. Oh my God, ameenda mbele yake. Aje salimia mtu. Oh, ona security na mtu. Ngoja muone vile Gachagua anapita the president. Aya, amempita. Aya. Oh my God, ameenda mbele yake. Aje salimia mtu. Oh, ona security na mtu. Ngoja muone vile Gachagua anapita the president. Aya, amempita. Aya. Oh my God, ameenda mbele yake. Aje salimia mtu. Oh, ona security na mtu. Ngoja muone vile Gachagua anapita the president. Aya, amempita. Aya. Oh my God, ameenda mbele yake. Aje salimia mtu. Oh,